huyu sasa mume wangu kukasirika kidogo hivyo, alikuwa ananichapa. Anakuchapia kwa wenyewe? Alikuwa ananichapia Saudi. Nilikuwa natoroka naenda kwa building nyingine hapo, namwacha kwa nyumba. Sasa alafu nikaona akinipeleka kwa kazi, nasikia nikiwa safe, nikiwa na Waarabu kuliko mwenye tulikuwa tumeenda na yeye. Kuliko bwana wako? Wakati alikuwa anakuja ananichapa siku ya kwanza. Ya kwanza. Yenye umetoa airport? Yenye tunaenda airport, tunakula, anaenda ananunua pombe hapo, anakuja na pombe kwa nyumba, anakunywa. Hiyo siku nitapigwa, na ni siku ya kwanza. Tuko family, welcome to this episode of My Story, and we are coming to you from Kiambu County, and our guest today is Alice. She will take us through what she has been through in her marriage of 20 years, and you'll see why she says that she can no longer be in it. She can no longer do it. She wants out. Here now is the long and short of it between Alice and myself right here on Tuko. Okay, kwa majina yangu naitwa Alice Njeri. Hapa ndio mimi hukaa. Ninakaa na watoto wangu. Na currently baba yao hayuko. Alienda kazi Saudi. Sasa niko na watoto wawili. My daughter ako 22 years. Na my son ako 13 years. Na my daughter amemaliza juzi alimaliza 2 campus. Na kijana yangu ako grade 8. Sasa kwa sasa hivi nilikuwa nimechukua loan nikaweka kuku. Kuku hazikuenda vizuri. Sini batia loss, ziniletea loss sana. Kwa sababu ya nilikuwa naweka kuku na kosa watu wa kuuzia. Sasa na juu ilikuwa loan inakula mpaka profit. Sasa nikaona hakuna haja ya kufuga kwa sasa hivi. Mimi nakaa tu hivyo. Okay. Tuko hapa kwa sababu ya yale ambayo umepitia kwa miaka mingapi sasa? Kwa miaka 20 hivi. Miaka 20. Ya maisha ya ndoa. Ya uchungu sana. Haya, sasa kabla miaka 20 ifike, mulianza pahali. Mlikutanaje na bwanako? Sasa tulikutana kwa mashakaya. Mashakaya ni matanga. Matanga. Wacha niseme nilikuwa kama desperate juu. Nilikuwa nimeona kama watu wenye tulikuwa tunasoma na wao tayari wameolewa. Sasa nikaona hiyo kipindi kama ni watu wenye tulikuwa tunasoma nao wanaoleka. Sasa mimi juu nilikuwa nafanya makazi ya nyumbani, niliposikia kuko na matanga nikasema sasa huko labda nitapata mtu wangu. Ala. Wewe ukienda matanga uko na target ya kupata. Juu hatukuwa tunatoka sana. Okay. Sasa wakati tulipoenda kulikuwa na kijana akaniambia nimekuona, nikasema ningetaka kuongea na wewe. Na mimi nikasema Mungu wangu, kumbe ulikuwa unaona roho yangu. Sasa na mimi nikamwambia sawa. Sasa hatukujuana vizuri. Ile dating, hatukufanya dating. Hatukudate. Sasa mimi nikaharakisha kupata mimba. Ndio anioe juu nilikuwa naona hiyo kipindi ni watu wa age yangu wanaolewa. Sikuwa najua kuna ile dating na courtship ili umjue mtu. Sasa mimi nikafanya juu chini nipate mimba. Na nikapata mimba. Alikuwa anafanya kazi na tout hapa Wagige. Alikuwa makaga. Sasa mimi nika miss period ya 1 month. Nikamkuta pale alikuwa Wagige akifanyia kazi, nikamwambia sasa mimi ujue sikupata monthly period. Na nataka uniambie vile unataka. Akaniuliza sasa wewe wewe ungetaka aje? Mimi ningetaka unioe. Sasa tukawana. Sikuwa namjua, sikuwa najua tabia zake.
nilioleka juu niliona watu wa age yangu ndio wanaoleka. Sasa kuoleka, tulipokuwa tunakuja na yeye na gari, alikuwa analeta kulikuwa na red flags. Juu alikuwa analeta furugu kwa gari, alikuwa anakunywa sana. Alikuwa analeta furugu kwa gari, akiitishwa pesa ya gari anasema hana, anafurutwa nje. Wamama kwa hiyo gari wanasema hata huyo msichana walikuwa na yeye, wamama wanakasirika, wanasema sasa nani anaweza eta na mtu kama huyu, wasichana kwani wako aje? Kulikuwa na red flags, lakini hizo red flags mimi sikuziona. Sasa nikaoleka. Nikakuja nikakuta mama yake alikuwa mgonjwa kisukari, alikuwa na mgonjwa wa kisukari, alikuwa na kidonda kubwa sana. Tukakaa. Sasa mamake alisema niendewe maguo, akatumana. Nikaendewa maguo. Tulipokuja hakuwa ananiachia kitu. Tagia from day one, hakuwa ananiachia kitu ya kukula. Mamake ananiita ananiuliza, leo mnapika nini? Hakuacha kitu. Alisema nini? Hakusema kitu. Ananipatia pesa na alikuwa ananiambia usimwambie nimekupatia. Alikuwa analala nje. Analala nje na pia mamake alilala nje, hakukuja. Mamake ananiambia wachana na yeye. Maybe alichelewa kazini. Tukaendelea namna hiyo. Sasa wiki ya 3 kwa doa alikuja kitu kama saa 8. Akakuta ninapika mchele. Saa 8 ya usiku ama ya mchana. Akachukua hiyo mchele, akamwaga, akaniambia sasa hivi nataka, sikutaki kwangu. Nikamuuliza kwa nini? Kwani ni nini? Hii mimba si yangu. Ulipata na mtu mwingine ukakuja kuniekelea tini yangu. Sasa mimi nikamwambia siendi pahali juu mimba najua ni yako. Nikakataa kwenda. Alinichapa na nilichapwa sana. Ati kichapo kidogo. Alinichapa sana. Na bado ulikuwa na mimba? Nilikuwa na mimba. Akanichapa. Sasa nilirudi kwetu. Nikaona hapa amenichapa sana. Nikarudi kwetu. Niliporudi kwetu, kwenda kwetu mama nikaambia mamangu vile kumefanyika. Akaniambia sasa mimi nimeletea hii mzigo. Sasa nikaona hapa hakuna kikao. Sasa nitampatia mama mashida. Sasa nikajirudisha. Mimi nilijirudisha. Niliuliza hiyo swali ya hapa mimi nimeletea mashida. Niliporudi alinikuta hakuniongelesha. Tukakaa. Tuliendelea na hiyo ya kunipiga. Alikuwa ananipiga sana. Hakuwa ananiachia kitu. Mamake alikufa. 2 months mamake akakufa. Mamake alipokufa mashida ikaendelea hivyo. Alikuwa ananichapa usiku, anakuja usiku ananichapa. Mimi naenda nyuma ya nyumba, nalala na nyumba ya nyumba. Akienda kama kwa choo naingia, alafu yeye anaingia nafuga, nakuwa najua nimeingia. Tukaendelea hivyo. Sasa mashida yakakuwa mingi sana. Nikapelekwa hospitalini wakati wa kujifungua. Nilipopelekwa hospitali wakati wa kujifungua, nikajifungua mtoto msichana. Sasa akaambiwa kuja apatie msichana jina, na akakuja na akampatia jina ya mamake. Hakuwa na pesa. Sasa hatukuwa na pesa. Nilifanywa CS. Sasa nilipofanywa CS akasema hana kitu. Aunti yake ndio alitoa 10,000. Akatoa 10,000, alafu sikumuona tena. Tulikuja nyumbani na aunti yake. Tulipokuja alikuja usiku sana akiwa amelewa. Sasa alipokuja alikuwa anataka kulalia mtoto. Sasa nikaona hapa kulalia mtoto, ngoja nichukue mtoto wangu niende kwa kiti, nikae kwa kiti. Maisha ikaendelea namna hiyo, na kunichapa. Sasa nikaona hii maisha imekuwa ni ya kunichapa na haachi kitu ya kukula, ni mashida tupu. Sasa ulikuwa unatoa wapi pesa ya kula, matumizi ya nyumba? Kama mamake ndiye alikuwa anakusaidia wakati alikuwa hai. Wakati alipoaga ulikuwa unatoa wapi? Sasa wakati mamake alipoaga alikuwa analeta kidogo. Alikuwa anakuja kama ni 100, anaacha 100.
kama ni 100 anaacha kitu kidogo. Sasa tukaendelea hivyo. Sasa nikaona hii maisha wakati sasa nikaona huyu mtu hatakuwa tumedate, alikuwa addicted to alcohol. Ni wale addicted. Sasa alafu akaniambia alikuwa anaenda kazi asubuhi, anapokuja namuitisha pesa anasema sina, kwani nilikuwa kazi kwako. Sasa tukaendelea hivyo, nikaona alikuwa ananiambia hana license, kama ako na license angekuwa na gari yake na angekuwa kazi. Sasa nikaona heri nitoke niende kazi pahali pengine, nimtafutie license, labda akipata kazi ndio atakuwa naacha kitu. Kupenda nani nilikuwa nampenda sana. Ndio sasa naonaga life is bright. Wakati upendo yako iliisha kwake, naonaga life is bright. Kwa sababu alikuwa ananitesa sana. Sasa mimi nikachukua mtoto wangu nikampeleka nyumbani. Nikaambia mama, niangalie huyu mtoto, mimi nataka kwenda kazi. Nikaenda kwa bureau. Nikapata kazi ya nyumba Kikuyu. Kikuyu nilipata kazi ya nyumba kwa mama mzuri sana. Nilikuwa namuita mama. Ulipeleka mtoto akiwa na umri gani? Kwa your mom? Kama 2 years. Okay. Kama 2 years. Sasa kukaa kwa mama nilikuta mama wakiwa na kijana yake, walikuwa wanakaa nyumba moja kubwa ya mawe. Huyo kijana yake alikuwa kama 40 years. Sasa mama kaniambia hii nyumba ni kubwa, utakuwa unaniangalia. Sasa kesho yake mimi nikasikia gari pale nje. Kuangalia naona sistangu na mtoto wangu. Sasa mama kaniuliza, nikaangalia nikaona ni mtoto wangu ameletwa. Sasa mama akaniambia, nilikuwa nimeambia mama mimi niko na mtoto na nimemwacha na mamangu. Sasa huyo ni mwajiri wako? Mwajiri wangu nilikuwa nimemwambia hivyo. Sasa alienda kwa hiyo gari akauliza ni nini, ni sisi tumeleta ya mtoto, mamake mtoto juu hakuna wakukaa na yeye. Mama huyo mwajiri wangu akasema haina shida, tutakaa na yeye. Sasa nikaletewa mtoto wangu siku ya pili kwenye nilikuwa nafanyia alikuwa analia sana. Sasa nikaona sasa hapa nitawezana hii kazi na mtoto kweli, na nilikuwa nimeajiriwa nikuja nifanye kazi, na wakati mwingi nilikuwa na huyo mtoto juu alikuwa analia sana. Sasa nikawaambia huyo mwajiri wangu sioni nikikaa hapa juu sifanyi kazi hata kidogo juu mtoto analia sana. Alikuwa mzuri sana, akaniambia mimi nilikuwa nasema akilala utakuwa unafanya kazi. Tulikaa, alikuwa mzuri, alikuwa ananiuliza ulikuwa umefika shule wapi, nikamwambia nikienda form 2 ndio niliacha. Maswali kama hiyo, tunakaa vizuri, alikuwa anapenda mtoto wangu. Sasa wiki ya pili akaniambia kuna kijana, na huyo kijana akitaka aniwe mke wake. Juu huyo kijana mke wake alienda, alikuwa ameoa akaenda, na hakuniambia alienda kwa nini. Sasa na mashida yenye nilikuwa nayo, na nikaona huku ni kuzuri. Mwajiri wangu alipotoka, watu wenye tulikuwa tunafanya nao kazi walipokuwa wananiambia huyo kijana ni addicted na bibi yake alienda juu ya kukosa mtoto. Walikuwa wananipatia mambo mengi ya huyo kijana. Sasa tayari addicted kwa drugs, kwa pombe. Sasa tayari nilikuwa nimemchukia. Lakini mama ameniambia hivyo. Sasa mimi nilikuwa na hakati ya kuanza, mimi nitaitikia ama sitaitikia. Sasa alafu nikaona ngoja niitikie juu huyu mama naona ni mzuri. Niitikia juu ya mama. Sasa huyo kijana akakuja akaniambia msingo, nikipenda, alikuwa na ongea English. Sasa nikipenda Domingo na ukue my wife. Juu my wife alienda. Ako single, angetaka mumingo. Sasa mimi niliitikia hivyo. Ukaitikia kumingo? Niliitikia. Yote vile mimi nitaambiwa, nilikuwa nimesema nitaitiki. Juu ya mashida yenye nilikuwa nayo. Sasa mimi nikaitikia hivyo. Hata yeye alikuwa na kunywa, alikuwa anajifungia kwa room yake. Alikuwa na shida kwa room yake, hakuwa anatoka kwa room yake. Alikuwa na rentals za nyumba, akilipwa ni kutumana pombe,
alikuwa anakaa kwa room yake na alikuwa anakunywa huko kwa room yake. Sasa mama huyo mwajiri wangu akaniambia tuchange mtoto jina, aitwe jina yake. Nikaitikia. Nilikuwa naitikia tena mimi. Nilikuwa nasema nitaitikia chenye watasema. Nikaitikia. Nikachange mtoto jina. Nilipochange mtoto jina, mtoto wangu alikuwa anagojeka. Alikuwa anagojeka. Nilikuja kujua alikuwa anagojeka kwa sababu ya kuchangiwa. Ati kuchange mtoto jina ni vibaya. Alikuwa anagojeka, anaenda anapimwa, anaangaliwa, anaonekana hakuna ugonjwa wako nayo. Sasa mama aliniita, huyo mwajiri wangu aliniita akaniambia sasa nataka utafute watoto. Sasa niko na swali. Sasa umeolewa mara ya pili? Nimeolewa mara ya pili. Alikuwa anakutreat aje huyu bwana wa pili? Huyo mahali uliajiriwa ukaolewa. Sasa huyo hata hakuna kuongea sana. Kuongea kama bibi na bwana ni kukaa tu. Lakini kuongea kwake alikuwa anasema ataanzia familia yake akipata watoto wake. Sasa akakuwa naongea sana juu wakati mwingi alikuwa akilala. Some of the time alikuwa analala. Kulala. Juu ya kukunywa. Alikuwa na msongamano wa mawazo, yani stress ama depression. Maybe ni depression. Juu mama alikuwa anasema huyu nitampeleka akaone psychiatrist. Sikuwa najua psychiatrist ni nini, lakini mama alikuwa anasema nitampeleka akaone psychiatrist. Psychiatrist sijui kama ni watu wa kichwa. Alikuwa analewa sana. Hatukuwa tunazungumza ati mambo mengi. Hapana. Lakini tulikuwa tunakaa sasa kama bibi na bwana. Mama akaniambia sasa nataka utafute watoto. Sasa mimi nikawaza, nikaona nitatafuta watoto na yule mwanaume nilikuwa naye wa kwanza. Mwenye alikuwa sasa bwanangu. Na mimi nikaona mbona usipate mtoto na huyo alikuwa amekuwa? Sasa nilikuwa nimeambiwa na watu hazaagi. Na kwa kweli hakuwa na weza kitu. Hakuwa. Sasa mama aliniambia utafute watoto nje. Nje. Hiyo ndoa yako nikuulize, hiyo sasa hiyo ya pili ilikuwa inaongozwa na mama mzee? Hakukuwa na ndoa ya mke na mume. Mama ndio alikuwa anaongoza juu kijana yake ni mlevi chakali. Hajielewi, hajitabui. Most of the time ni kukunywa. Sasa uko katika harakati ya kutafuta watoto. Sasa niko harakati ya kutafuta mtoto. Sasa nikaona nipate mtoto na baba mtoto wangu wa kwanza ili wakue wa baba mmoja. Nisiende dini. Sasa mpaka mama alikuwa anatafuta kijana, anakuja anashida huko kwa nyumba anapanga vitabu. Juu kama alikuwa anataka sasa ni get sasa sasa si ati nakucheka. Ni venye unaiput at mama anatafuta kijana akuje ashinda kipanga vitabu. Kumbe anataka huyo kijana akuone kama ongea na huyo kijana. Juu mama alikuwa anapenda watoto sana. Sasa mimi nikasema nitapata watoto na bwanangu wa kwanza. Na nikakuja kumtafuta. Nilipokuja kumtafuta wagiri pahali alikuaga na tukaonana na yeye. Ulimwambia ni kwa nini, ni nini unafanya? Na aliniuliza na kwani nilisikia ulioleka, kwani uliolewa na Siba mwenye amekufa? Huyo ndio alikuwa ameniuliza. Kwani ulioleka na tajiri? Kwani ulioleka na tajiri na Siba mwenye alikufa? Sikumwambia kitu. Tu mimi nilikuwa nataka mtoto. Nikakuja tukaonana sikuwa napata mimba. Sasa na yule mwanaume alikuwa ananiuliza, kwani wewe hata wewe hushiki mimba? Alikuwa ananiuliza period ya kwanza imekuja. Sasa nani anakuuliza? Huyo bwana wa pili sasa. Period imekuja. Na kwani anakasirika nikimwambia hivyo. Mwezi ya pili ananiuliza period imekuja. Ananikasirikia. Alikuwa ananikasirikia sana. Sasa alikuwa ananiuliza unafurahia kwa sababu ya kuona mtoto wako? Sasa huyu Mungu mnasema ni mzuri. Kwa nini hanipati mtoto hata mmoja? Huyu Mungu mnasema ni mzuri. Sasa nilikuja kugundua nilipata mimba, nikamchukia.
Sikuwa najua niko na mimba. Sasa bwana wako wa kwanza. Ikamchukia. Nikaanza kumtu kama nini. Akiniuliza kitu kidogo, nilikuwa namchukia sana. Hiyo mimba ilikuwa namchukia sana. Sasa mpaka akaona ninamchukia. Akaanza kuniambia hata mimi nitaanza familia yangu wakati nitapata mtoto wangu, na sikuwa najua niko na mimba. Sasa nikamchukia, nilikuwa namwambia hata huyu mtoto si wako. Wakati alisikia hivyo, aliniuliza unataka kuona si wangu? Aligoka mtoto wangu kichwa. Mtoto yupi? Wangu huyo wa kwanza. Sasa nikaona hapa ameanza kuwa violent, na yeye ameanza kupiga mtoto. Hakuwa ananipiga, huyo alipiga mtoto kwa kichwa, akamgoka kwa kichwa. Sasa mimi nakumbuka nilienda nikaambia mama, nani amegoka mtoto kwa kichwa? Akaniuliza kwa nini? Mimi nililia, nikalia. Sasa nikaambia mama, mimi hapa, mimi sitaka. Ikiwa hanitaki huku, mimi sitaka. Mama kaniambia tutakaa na wewe. Nikasema ikiwa hanitaki, mimi sitakaa hapa, watu watanisegenya sana. Ngoja mimi niende kwetu. Hebu nikuulize, kwetu. Alikuwa mtoto wa kipekee ama alikuwa na brothers na sisters? Alikuwa na brothers mwingine, walikuwa tajiri. Brothers mwingine mmoja na sisters wawili, lakini sister mmoja alikuwa USA. Huyo mwingine hakuwa nakaa huko, sister yake, brother yake ndio alikuwa neighbor. Lakini brother yake alipoambiwa nani amekuwa wife ya amekuwa wife sasa, aliuliza alikuwa amekuja kazi ama alikuwa amekuja kuolewa. Sasa mimi nikaona hapa ameanza kupiga mtoto wangu. Sikuwa najua niko na mimba. Sasa nikarudi kwetu. Wakati niliporudi kwetu, nikaanza kujifikiria sasa nimefanya nini? Sasa hapa ndipo nimerudi. Na vile kuko na mashida, nikaomba Mungu yote ile nirudi huko. Alafu mama wakanikujia wakiwa na wamama wawili. Sasa huyo mwenye alikuwa amekuajiri ama unasema huyo mother-in-law wa pili sasa? Mother-in-law akanikujia wakiwa na wamama wawili. Waliponikujia hata hakukuwa na kuongea sana. Nikuingia kwa gari na kurudi juu alikuwa na gari. Mimi niliporudi nilienda bedroom yenye alikuwa nakaa. Nikanoka. Akasema come in. Sasa hakuwa amenikujia yeye, ni mama alikuwa amenikujia. Sasa nikanoka. Niliponoka akaniona hivi, nikamuuliza hai, akasema hai. Tulipokuwa harakati ya kusalimiana, simu yake ikalia. Simu yake ilipolia, kumbe wakati mimi niliondoka hapo, kulikuja msichana mwingine aliyekuwa anaitwa Irene. Na nirudi nyuma kidogo, alikuwa ameniambia tuwe tunaongea English. Mimi English yangu si nzuri, nikamwambia mimi nitakuwa naongea Kikuyu, mimi ni Mkiku. Sasa alikuwa ameleta wa klasi yake mwenye walikuwa naongea naye. Sasa ndiye alikuwa anapiga simu. Nilisikia akimwambia I want to come back. Sasa alipoweka simu chini nikamuuliza nini? Akaniambia Irene want to come back. Sasa nikamuuliza what about me? Akaniuliza ask mom. Go and ask mom. Mimi sasa nikashindwa nitafanya nini? Mimi nikaenda nikaambia mom. Sasa naambia ameniambia nikuulize sasa nitakaa wapi juu mwenye alikuwa hapa anataka kuru. Hiyo masiku nilikuwa nimepotea hapa anataka kuru. Sasa mama mother-in-law akaniuliza, na sisi nilikuwa nimekwambia ukae hapa, sasa ona mambo yenye imekuja sasa. Sasa huyo Irene, wakati mimi nilikuwa napita hapo kwa gate, watu wa kazi ndio walipigia Irene wakamwambia nimerudi. Na yeye akapigia huyo bwana mwenye alikuwa bwanangu akamwambia mimi nimerudi. Sasa huyo ni bwana yenu. Huyo ni bwana yenu. Sasa mimi, lakini si first wife yake. Sasa ni mwingine. Huyo Irene akakuja. Alipokuja sasa mimi niko kwa mama sasa mother-in-law tunakaa nini, tulikuwa room yake. Sasa akasikia mlango imefunguliwa ile ya kwenda kwa fridge. Wakakuja wakiwa wawili. Huyo mwenye alikuwa bwanangu na huyo Irene.
Mother-in-law akatoka akamwambia off my fridge. Off my fridge. Sasa akaona hatakikani huko. Juu tulikuwa tunakula kwa mom-in-law. Huyo hakuwa na kitu ya pika wala kitu angepatia mtu. Tulikuwa tunakula kwa mom. Sasa ama kaniambia sasa ona venye kumefanyika na nilikuwa nimekuambia tukae na wewe. Sasa nikakaa nikafikiria sasa hii ni aje. Mother-in-law alikuwa anamchukia sana juu ya tabia yake. Alikuwa anasema si mtu wa tabia nzuri. Sasa mimba nikagundua niko na mimba. Sasa nilipogundua niko na mimba nikasema sasa mimi ni wa nani? Hii ni mimba ingine. Na huyo mtu ameleta mtu mwingine. Sasa mimi ni hapa. Nikiambia mama angefurahia sana. Lakini nikasema mimi sitaambia mama. Nikiwa harakati ya kusema niambie mama ama nisiambie mama. Nika miscarriage. Nikaanza kutoka. Nilipelekwa hospitali. Na nikaambiwa nilikuwa na mimba na ni mimba imetoka. Sasa nikaona ngoja nirudi nyumba kidogo. Nilikuwa nimeambia huyo bwanangu sasa mimi I'm pregnant. Akaniuliza ni ya nani? Juu ulikuwa umetoroka na ukaenda ni ya nani? Sasa nikaona nikiambia mama na huyo anasema ni ya nani, sasa huku mambo itaharibika. Tukaendelea kukaa na mama, Mtoto wangu alikuwa amepelekwa Westgate, shule nzuri sana. Sasa mimi nikajiuliza hapa mimi bado ni mchanga, mimi ni wa nani? Nikaambia mama mimi sitakaa hapa, mimi nitaenda. Mama kaniuliza utaenda wapi sasa? Sasa nikamwambia sasa juu huyu kijana hanitaki, mimi nitarudi kwetu. Lakini kwa mawazo wangu nilikuwa nadhania nitarudi huko kwa bwanangu sasa. Mimi nilitoka huko na nikarudi kwetu na nikaona kwetu hakukuwa na kitu ya kukula wala nini. Nikaona nitajirudisha hapa. Sasa nikaona nitaambia yule bwanangu wa kwanza tukutane ili nirudi. Akaniambia sasa juu ulikuwa unanipiga na nilikuwa nimetoroka kwako kwa sababu ya kunipiga, nitakusamehea. Na yeye akasema na mimi nitakusamehea juu nilijua umekuwa umeole. Hivyo ndivyo tulirudiana. That is the worst mistake I made. Sasa kurudi aliendelea na kunipiga. Aliendelea na kunipiga. Sasa nikaona juu hata hiyo tabia kunipiga. Sasa nikaona nipate mtoto mwingine. Juu sasa miaka imeenda kwenda, nikapata mtoto mwingine. Nikapata kijana. Nilifanyiwa CS. Nilikuwa na voucher. Hakulipa kitu, nilikuwa na ile voucher. Nilifanyiwa CS na nikapata mtoto mwingine. Sasa nilipopata mtu mwingine, mazoea ikaendelea hivyo, ni kunichapa na nalala nje, nalala kwa msitu, na ikakuwa mazoea nalala kwa, lakini hiyo kupigwa na kulala kwa msitu niliona kama ni kawaida kwa ndoa. Juu kwetu tulikuwa tunalala nje. Nilikuwa nikuulize umelelewa kwa familia inakaa namna gani? Kwa sababu mbona huko unarudi nyumbani? Umelelewa namna gani? Mamako alikuwa ameolewa? Mamangu aliolewa. Alikuwa anapigwa sana na babangu. Tukiona. Tulikuwa tunatoroka tunaenda kwa shamba, tunalala. Mama alikuwa anakaa hapo, tunalala na tufunika usiku wote. Alafu tunarudi kwa nyumba kukikucha. Babaku alikuwa anakunywa sana. I think alikuwa depressed. Alikuwa depressed juu kulikuwa na skado mambo na shamba. Sasa alikuwa depressed, alikuwa anakunywa sana. Tulikuwa tunatoroka tunaenda kwa shushu. Tukienda kwa shushu huko na hakukuwa na amani huko. Juu ya kina uncles na nini. Tunarudi kwetu. Tulikuwa na mashida mingi sana. Sasa mimi niliishi kuona babangu akipiga mamangu. Sasa nilikuwa nadhania ndoa ni kuvumilia. Ndoa ni kupigwa na kukaa hapo. Unapigwa usiku, unalala nje. Unalala nje alafu kesho yake unafanya mambo yako kawaida. Hivyo ndivyo ilikuwa mtindo mpaka kwetu. Mamangu ametulea siku 100 mpaka wakati babangu aliuliwa. Babangu aliuliwa na mob. Alipouliwa na mob juu ya kuchokoza mtu mwingine, aliuliwa. Sasa tukarudi, sasa hatukutoka tena. Sasa kwetu
Ndoa ya mom na my dad ilikuwa tu hivyo. Tulikuwa tunaishi kwenda kwa shosho kurudi, kwenda kwa shosho kurudi. Mom ametulea siku handedly na kupeleka maziwa usiku Muthurwa. Ametulea na mashida mengi sana. Sasa hata mimi hii kulala nje kwa madizi, kulala kwa nini kwa kitchen yenye ilikuwa hapo nje, nilikuwa naona kama tu ni kawaida. Huko unaongelesha hiyo mama, unamwambia yale unapitia? Nilikuwa namuongelesha. Sasa nikumuongelesha ananiambia vumilia tu, ndoa ni kuvumilia. Ndoa ni kuvumilia. Sasa mimi nikaona nivumilie. Sijui ni kuvumilia. Nikagojeka, nikaanza kuumwa na hapa. Nilipoanza kuumwa na hapa, nilikuwa naenda hospitali, napatiwa madawa. Hiyo symptoms haiziishi. Naumwa sana, narudi napatiwa madawa. Nikaenda nikaambia daktari, mimi nitume hiyo picha juu sasa hii kitu inakuaga hata nikimeza madawa yenye nimempatia ichugu haiishi. Sasa akanituma scan. Nilipotumwa nikaambiwa niko na asas. Sasa nikakunywa madawa ya asas. Na hiyo kitu haijaisha mpaka tangu leo mimi nakunywaga nini. Na nikaambiwa hakuna kukula maharagwe, hakuna kukula sukuma wiki, nikafungiwa chakula mingi sana. Aliendelea na ile mtindo ya kulala nje na kuja kunipiga. Kazi ni kwenda, akienda school anapata pesa. Hiyo Makanga ilikuwa na pesa. Akikuwa na gari hiyo wakati kama siku moja anaweza pata pesa mingi. Ananiletea, anasema chika. Anaenda anakunywa hiyo ingine. Akikunywa ingine anarudia hii ingine, anakuja kunichapa, kuniambia nimpatie yenye alikuwa ameniachia. Hiyo mazoea iliendelea hivyo, ikaendelea hivyo. Sasa mimi nikaona ngoja wacha nipate mtoto mwingine, wale wakiwa pamoja na huyu. Sasa mimi nazeeka. Sasa nikapata mtoto mwingine wa kijana na nilifurahia sana kupata mtoto wa kijana. Sasa nipata mtoto wa kijana. Aliendelea na hiyo mazoea, hakuacha. Na wewe ukavumilia, unakaa tu? Mimi nilikuwa navumilia tu juu hakuna pahali pa kwenda. Hakuna pahali pa kwenda, umeambiwa ndoa ni kuvumilia. Uliona mamako akipigwa, hata wewe nilikuwa nivumilie tu. Sasa nikakaa. Tulikuwa na mashida mengi sana. Sasa sistake kusemekana kuko na kazi ya couples. Sistake akanipigia simu akaniambia unaweza taka kwenda Saudi. Akatufanyia ma connection yote juu alikuwa anataka couples. Couples waende wakafanya kazi ya driver na house manager. Tuka nini hiyo mambo yote tukafanya. Alikuwa anaenda mpaka ile interview akiwa mlevi. Na sasa akikosa pesa alikuwa anatetemeka. Hiyo kitu ilikuwa imeingia mpaka kwa damu. Akikosa pesa anatetemeka hivi. Nakumbuka tukienda ndio hede akafanyiwa interview ya kwenda, alikuwa anatetemeka mkono. Sasa tukaenda akawaambiwa, ikiwa hujui kudrive gari useme hapo juu huko ukienda huko hakuna kwenda kunini, huko ni kazi unae. Ikiwa hujui kuendesha gari useme huku. Akaambiwa chukua hiyo gari, ilikuwa Mercedes, upeleke mpaka pale alafu urudishe mpaka pale. Lakini huyo mtu aliniuliza, wewe Njeri, sasa ukipata kazi peke yako huwezi enda juu huyu vile namuona alikuwa very weak. Ungetuona wakati huo vile tulikuwa tunakaa, hata watu hao walikuwa natuambia, walikuwa niambia sasa huyu ataenda kazi atafanyia nani? Sasa huyo mwenye kutupeleka agent alikuwa ananiuliza, sasa wewe Njeri, ukipata kazi peke yako huwezi enda? Nikamwambia naweza enda. Nilipoenda kuambia mama nikipata kazi peke yangu naweza enda, akaniuliza na watoto utapeleka wapi? Sasa nikaona hapa niko peke yangu, ngoja nijikanike na huyu twende na yeye. Wakati wa kwenda na mwambia asikunywe pombe. Sasa hiyo kitu go through na tukauza vitu zote ili tuende. Watoto niliachia sister yake. Alitusimamia mambo yote ya kwenda. Sasa sister yake akatuambia na waombea Mungu huko Saudi mkienda mpate watu
watu wazuri. Tulienda na tukapata watu wazuri. Oh, mlienda Saudi Arabia? Tulienda na yeye Saudi Arabia. Tulienda tukapokelewa vizuri na Mwarabu, akatupeleka akatuonyesha nyumba, akatupatia nyumba, akatuambia hapa ndio mtakuwa mnakaa, wewe utakuwa driver na wewe utakuwa unafanya house manager kwa mama. Sasa mpumzike leo, akatuletea manguo, akatuletea mpaka chakula, mpumzike leo, kesho muanze kazi. Tulipatana na Waarabu wazuri na walikuwa wanatulipa. Lakini huyu sasa mume wangu kukasirika kidogo hivyo, alikuwa ananichapa. Anakuchapia kwa wenyewe? Alikuwa ananichapia Saudi. Mlikaa for how long? Tulikaa for 2 years. Alikuwa mlikuwa mnaishi pamoja? Kwa nyumba moja. Sasa nilikuwa najiuliza, huyu nilikuwa nasema ni pombe. Kwani huyu mtu hana hata huruma? Huko hakuwa anakunywa? Huko hakukuwa na pombe. Hakukuwa na pombe pale. Lakini mimi nilijiuliza, kwani huyu mtu mpaka Saudi sifai kufanya kakosa hivi? Na kakosa kadogo hivi ananichapa. Na si ati nikuchapa kidogo. Alikuwa ananichapa. Ile kunichapa. Bosses wenu walikuwa wanasema nini? Sasa sisi tulikuwa tumepatiwa nyumba bali na kwenye tulikuwa tunaenda kazi. Tulikuwa bali. Juu asubuhi alikuwa ananipeleka kazi, alafu anarudi kwa nyumba. Alikuwa ananipeleka na gari juu huko wasichana hawaendagi miguu. Sasa kufanya kitu kadogo. Sasa mimi nilikuwa najiuliza, sasa huyu nilikuwa nadhania ni pombe, ananipika kwa sababu ya pombe mpaka akiwa soba. Nilikuwa natoroka naenda kwa building nyingine hapo na muacha kwa nyumba. Sasa alafu nikaona akinipeleka kwa kazi, nasikia nikiwa safe, nikiwa na Waarabu kuliko mwenye tulikuwa tumeenda na yeye, kuliko bwana wako. Na nikikumbuka sister yake alikuwa ananiambia, na waombea mwende mkutane na watu wazuri, mwende kwa mikono mizuri. Alikuwa ananichapa sana na tulikuwa tunalipwa, na yeye alikuwa anatuma pesa. Alikuwa anatuma pesa juu mimi sikuwa nikipatiwa ruhusa ya kwenda juu wachana huko hakuna kwenda peke yako. Sasa ni yeye alikuwa anatuma pesa, tulikuwa tunatumia sister yake juu yeye alikuwa na watoto wetu. Sasa aliendelea na kunichapa. Sasa sikuwa nifanya kama kosa kadogo sana ni kunichapa vile hujawahi ona. Nikapatwa na depression nikiwa na huko. Nikiwa Saudi. Juu sasa huyu mwenye tumeenda na yeye amegeuka kuwa mnyama, ni kama enemy. Nikirudi kwa nyumba naona ni kama enemy nakuta. Na mimi sijui kwa nini sikuwa naambia Waarabu kitu. Nikienda kazi mimi naenda kuwashautia Waarabu. Huyo mdosi wangu sasa akiniambia kitu kidogo, sasa na shout. Wanaona sasa ni mimi mbaya. Kuliko niwaambie mimi napitia na huyo bwanangu. Sasa mimi nilikuwa na react different kwa sababu ya depression. Depression ikanisika. Sasa nikaanza kufanya mambo kama nimepagawa na akili, kushautia Waarabu mpaka wakasema huyu ataenda nyumbani kabla contract yake kuisha. Lakini ilikuwa 2 months ndio tukuje. Passport yangu alipoambiwa angalia passport penye nilikuwa nimeweka kwa gari yenye unaendesha, akasema sioni, naona yangu. Bwana hapo akamwambia hapana, hizo passport zilikuwa 2 na mimi nilikuwa nimeziweka hapo, hebu tafuta vizuri. Passport yangu akasema haioni, na nilijua ni yeye alitupa. Mpaka ID yangu ilikuwa hapo. Sasa tukaambiwa tutarudi na mimi nitarudi na papers. Nikakuja straight direct kwa mamagu sasa. Watoto wangu waliletwa airport. Tukaenda kwa mamagu. Sasa bwanangu kuja na yeye ama
tumemwacha juu sasa ona mnashautia Waarabu juu ya depression na behave weird. Siwabini kwa nini na behave weird. Na sikuwa nawaambia penye napitia na bwanangu ananichapia huko, sikuwa nawaambia. Sasa nilianza kujibehave weird, kutuma message ya kutusi watu, kule na shautia watu, sifanyi kazi inayofaa. Sasa nikarudishwa huku na papers. Nikakuja mpaka nikaenda kwetu sasa kwa mamangu. Watoto waliletwa airport na huyo sister yake. Nikachukua watoto wangu nikaenda kwa mamangu. Okay. Sasa akakaa two months akakuja. Alipokuja tukamwendea airport. Tulipomwendea airport tulikuja mpaka na huku. Tulikuja mpaka na huku sasa. Tulipokuja mpaka na huku sasa nikamwambia sasa utaambia sister yako akuje ili tuongelee mambo na pesa. Sister yake kuitwa kukuja akasema pesa alitumia. Pesa ya 2 years. Alitumia. Sasa nikashindwa, pesa alitumia. Lakini nikaambia Mungu nimekuta watoto wangu wakiwa hai. Tukamuuliza pesa umetumia na nani? Akasema nyinyi kaeni, hata kabla muende si mlikuwa mnakaa. Sasa ilikuwa pesa kiasi gani? Sasa mimi nilikuwa nalipwa 30 na yeye alikuwa nalipwa 32. Sasa alikuwa nasema matumishi, alikuwa nalipa msichana wa kazi, alikuwa nalipia watoto shule. Sasa alikuwa nasema pesa nyingi alikuwa ametumia. Na kuna zenye tulikuwa tunamwambia aweke na zenye tulikuwa tunamwambia ni kama 400,000. Ndio mlikuwa mna-expect? Tuna-expect. Tulikuwa tuna-expect pesa kiasi hicho. Akasema ametumia, hata kama hamkuenda mngekaa. Sasa ndio sisi hao tumerudi Kenya, tumekaa miaka 2, hakuna kitu tumekuta, ni mateso kule Saudi Arabia. Sasa kukuja hapa hakuna kitu, tulikuwa tumeuza kila kitu mpaka viti, nyumba tulikuwa tunaikodisha, pesa alikuwa anatumia na mpaka mtu mwenye alikuwa amerenti nyumba, hakuna kitu tumepata. Sasa akaanza kusema tumeongea vibaya. Sasa akaulizwa, wewe huoni umefanya vibaya kukula pesa hao watoto na wana wazazi? Akasema nitawatafutia pesa. Sasa mimi nilikuwa nasema hiyo pesa sasa mimi nikipatiwa mimi nitajikalisha kivyangu. So juu nimeona hapa hakuna bwana, nitakaa kivyangu. Sasa mimi nilie mtoto juu nimeona si baba mtumba anipi nakupiga. Juu sasa niliona huyu mtu sasa huyu mtu ananipiga mpaka akiwa sopa. Sasa mimi nilikuwa nasema hiyo pesa tutaigawana, mimi nichukue watoto wangu sasa, hata kama nikukodisha, nikurenti nyumba, ni rent. Hakuna pesa, hakuna nini. Sasa kukuja ni kuanza from zero. Lakini yeye nikaona tu nikae juu yeye alisema amepatiwa contract ingine. Sasa nikaona heri nikae hapa kuliko kwenda na watoto pahali sijui na wanahitaji kukula, wanahitaji kusoma. Nikaona nikae. Sasa huyo sister yake alianza kulipa pesa kidogo kabla huyu aende. Sasa akaanza kukunywa. Sasa nikajiuliza, sasa akikunywa siku ya kwenda akunywe mpaka siku ya kwenda. Nilikuwa naomba Mungu asikunywe mpaka siku ya kunini. Akaanza kulipa pesa kidogo ndio tulijenga hii nyumba. Tukajenga hii nyumba na hiyo pesa. Sasa tulimpeleka airport ndio arudi kazi. Na tukamwacha. Sisi tukarudi. Alafu nikaona simu yake anapiga. Nikashindwa. Anapiga simu bado hajaenda na kulikuwa usiku. Akaniambia imagine ndege imeniacha. Sasa nikamuuliza ati ndege imekuacha? Sasa tutafanya nini jamani? Sasa ngoja nikuje tuone venye tutafanya. Mimi nikaenda. Wakasema tutoe hiyo ndege yake imemwacha juu alikuwa amelipiwa na Waarabu. Na hiyo ndege ikimwacha mnalipa elfu ingine 30.
pesa zenye tulikuwa tumelipwa juu hiyo. Sasa sister yake alikuwa ametulipa pesa kidogo kidogo. Pesa yenye ilikuwa imebakia mimi tukalipa ndege ingine. Sasa akaenda. Sasa kwenda alifanya kazi, akafanya kazi. Sasa akafanya kazi, alafu akafanya kazi 2 years, alafu akakuja tena sana. Alipokuja ile nyumba tulikuwa tunakaa tukaiteremsha hapa juu, ilikuwa pale ile nyumba iko hapa, ilikuwa pale juu, tukaiteremsha hapa chini. Sasa ikakuwa ya kukodisha. Sasa mpaka akiwa na huko ndiye anasema pesa ya nyumba nisichukue, na nikikumbuka pesa yangu nilitumia hapa. Yende wapi hiyo nyumba? Ati ilipie mtoto shule. Sasa yeye anafanya shopping na pay bill, hataki niguse pesa yake. Anafanya shopping na pay bill. School fees analipa, anasema upige picha hiyo aone pesa ngapi. Alipe shule. Nikimwambia niwekee kazi hataki. Sasa mimi nikachukua loan ili niweke kuku. Nikachukua 50,000 nikaweka kuku. Nilipoweka kuku haikunipeleka vizuri juu hakukuwa na watu wa kununua. Ilikuwa nipatia hasara sana. Sasa inakula mpaka faida. Sasa nikaachana na hiyo kuku. Sasa kumwambia nyumba ilipe ile loan akakataa. Sasa nikamuuliza, mimi sina kazi jamani, unasema nisilipe loan na nini, na nilikuwa nimechukua hiyo pesa nifuge kuku. Nilikuwa namuuliza unataka nilipe na nini? Akaniambia mimi sijui utalipa na nini. Sasa mimi nikatafuta kazi yenye nilipata kazi nienda kwa bureau. Kazi yenye iko ni ya nyumba na ya club. Ikufunua nini pombe. Sasa nikaona heri niende juu sitaki watu wakuje wachukue vitu kwa nyumba. Nikatoka na bag yangu na nguo nikaenda kazi ya club juu ilikuwa ya kulala 10,000. Aliposikia 10,000 per month. Aliposikia mimi nimeenda kazi, alipigia mamangu. Akamwambia mimi nimetoroka, nimeenda na nimeacha watoto. Sasa mimi nioma simu ya mamangu, akaniuliza mbona ulienda? Nilimwambia sasa hiyo mwezi mwingine nilikuwa nimekopa sistangu pesa ya kulipa loan. Sasa hii mwezi mwingine nitakopa nani? Na alisema hatalipa loan. Sasa nikiwa kazi alikuwa anapiga simu asubuhi saa 3, saa 2, saa yote alikuwa anataka kushinda kwa simu. Akaniambia nitume location penye nilikuwa nafanya kazi. Anajua si kazi nafanya, ni maraya nimeenda. Alikuwa ananitusi sana. Sasa nikamwambia ulikuwa nataka nifanye nini na ulikuwa umeniambia utalipa loan. Sasa nikaambia mamangu, sasa mimi ikiwa hatalipa hiyo loan, sasa mimi nitalipa na nini? Sasa walisikizana na mamangu akamwambia juni loan alikuwa amechukua na akafuga kuku. Na hataki vitu zikuchukulia kwa nyumba. Unakataa kulipa loan kwa nini? Akauliza bwanangu. Sasa bwanangu akasema mwambie arudi kwa nyumba, mimi nitakuwa nali. Sasa mpaka sikumaliza mwezi mzima huko. Alafu nikarudi. Nikarudi hapa. Niliporudi hapa sasa ni matatizo. Kulipa loan inakuwaga ni shida sana. Akikuja juzi alikuwa sasa kona mwaka kabla aende. Lakini anaenda kunini mwaka. Wakati alikuwa amekuja, anakuja ananichapa siku ya kwanza. Ya kwanza. Yenye umetoa airport. Yenye tunaenda airport, tunakula, anaenda ananunua pombe hapo, anakuja na pombe kwa nyumba, anakunywa. Hiyo siku nitapigwa, na ni siku ya kwanza. Mimi nalalaga akikuja mimi sifugagi ile nini kiugo umeona hapa nje. Juu siku ya kwanza ni kupigwa. Kwa ng'ombe. Kiugo ya kuku. Ya kuku. Nalalaga nyumba ya kuku. Nyumba ya kuku. Sasa ikiwa wamefuga nyumba ya kuku, mimi nalalaga pale kwa bananas ama kwa msitu. Juu sasa kukuja na pesa, akikuja hivi kesho yake watu mwenye wametuona wamekuja marafiki yake wanamkujia, wanampigia simu hiyo asubuhi, kesho yake asubuhi hatumuoni. Akirudi na huku anarudilia ile addiction.
akienda na pale ni kama rehab. Sasa kama huko ni kama rehab. Huko anafanya kazi vizuri, lakini mpaka mtu anasikia uoga yeye kukuja hapa. Juu anakuja kuleta vituko. Anaenda, anatupa nini, simu anakuja bila nini. Sasa mtindo yake mpaka penye alikuwa anasema akiwa na kule nitakuja nifanye hii, hakuna. Sasa anaenda mpaka anakuaga na marafiki wengi akikuja. Juu anajua akienda akilewa hakuna kitu atafanya. Simu tunapigiwa simu na huko tunaambiwa edeni kujieni hii simu ilikuwa amelewa. Sasa nikaichukua tunaiendea. Nimejionea kwa hii doa. Sasa mtindo yake ya kunipiga. Sasa wakati mwingine nilikuwa namuuliza, sasa akiwa nakula akiwa soba, na alipigiwa na my daughter akaambiwa, na kwa nini wewe papa umeishi kupiga mama tagia nikiwa mdogo? Kwa nini unampiga? Kwa nini unasofu mambo yako na nini na kuchapa mama? Ni kwa nini? Kwa sababu hakusema kitu. Sasa hii kunichapa mimi nasikia imefika mwisho. Sasa mimi hii mwezi kabla ya hii mwezi nikasikia hapa a very sharp pain. Nilikuwa na a very sharp pain hapa kwa tumbo. Kwa mbavu. Hapa kwa tumbo. Sasa nikaambiwa niende scan. Nikamwambia nimeambiwa niende scan. Na scan ni 2,000. Akaniambia sina pesa, tafuta mtu ukope nitarudisha. Nikatafuta mtu nikakopa. Hakurudisha. Nikaenda scan. Nilipoenda scan nikaambiwa lower abdomen wameona hakuna kitu. Lakini sasa nikajulisha, sasa wameona hakuna kitu na vile hapo ninasikia uchungu. Nikasema, wakaniambia sasa we utakuja scan nyingine ya upper abdomen. Sasa mimi sikuwa na nyingine 2. Juu ile nyingine nilikuwa nimekopa 2,000. Uzuri kwa kanisa kulikuja watu wakasema watu wanafanya full body scan, nitafanyiwa full body scan na 400. Wakakuja pale police post. Nikaenda nikafanyiwa full body scan, nikaambiwa niko na infection ya liver. Nikafanyiwa full body scan, wakasema ni infection ya liver. Nerves zangu niko na shida ya nerves, niko na shida ya acid, niko na hemorrhoids. Zenye zinaitwa hemorrhoids. Hiyo kitu imenisumbua sana, hiyo ya hemorrhoids. Niishi kukunywa dawa na nafuatiwa dawa hizi za nusu za kuweka na haziishi. Sasa nilipomwambia mimi nimeenda full body scan na nimeandikiwa madawa, akaniambia nitumie hiyo kitu. Akaniambia hana pesa. Kesho yake anakaniambia leta kabe nataka kukutuma kitu. Akanunua mabati. Na unaona alikuwa ameniambia hana pesa. Juu kijana anatahiri mwisho wa mwezi. Mwisho wa mwaka. Sasa akatuma pesa ya mabati na pay bill. Akaniambia teremka na mabati. Sasa nikamuuliza, uliniambia huna pesa ya ugonjwa ya madawa na umenunua mabati? Akasema hana pesa. Sasa mimi kuangalia hivyo najiulizaga, huyu ni enemy ya huyu. Sasa nikiulizwa ni enemy ama ni friend, nitamweka pande gani jamani? Huyu mwenye na hata mimi jina bwanangu siitamkage kwa mdomo, haitokage kwa mdomo yangu tikumuita bwanangu. Juu mimi namuita baba watoto na ninakaa hapa juu ya watoto. Sasa hiyo kuvumilia juu ya watoto inaletea mpaka watoto shida, wanakuwa na mpaka kama depression. Huyu msichana wangu mkubwa anaweza kaa hivyo aanze kulia akiwa peke yake. Alipata kazi juzi akasema hayuko ready. Sasa mimi nikaona mpaka kukaa kwa doa, kwa sababu tuvumilie juu ya watoto. Hata watoto watakuwa na trauma, hata kukaa kwa doa unapigwa, watoto watakuwa na mpaka trauma. Sasa hii doa imenishida. Passport yangu alitupa, siwezi enda Saudi. Juu nilikuwa nataka kwenda, nikaenda nikawaambia passport ni gili 20. Sasa gili 20 sina gili 20.
Sasa nimegojeka, sina mpaka nini pesa ya kununua madawa, na ako kazi kukuja, pesa yote ni kukunywa. Sasa hii maisha kwa kusema ukweli mimi imenishida, hii maisha ya ndoa. Kuvumilia na watoto wenye navumilia kwa sababu ya wao wanagojeka akili depression. Lakini watoto wake anasaidiaga, watoto wake anawalipia school fees. Lakini kuvumilia kwa sababu ya watoto, mimi nilifika to a point sasa blood pressure yangu kupimwa inaonekana iko juu. Naambiwa moyo wako unadunda haraka sana, uachane na stress. Ni usiku nikiamka saa 9 nasikia moyo wangu unadunda sana, mpaka nasikia huko kwa ears unadunda kwa haraka sana. Nikienda kupima naambiwa bona, kwani wewe uko na stress ya nini? Wachana na stress, hii blood pressure yako iko juu. Nikaanziwa madawa, hapa niko na madawa mengi sana hapa ya blood pressure. Sasa nikaona kwani hii ndoa itanicost mpaka nini? Itanicost mpaka health yangu. Hiyo ni hazard. Hiyo ni blood pressure. Na haja mpaka kunipiga. Nilikuwa nimemuuliza kwa simu, mbona unanipigaga? Kaniambia mimi huwezi leta nini? Huwezi leta mambo mingi nikose kukuchapa. Kwa hivyo kunichapa, ataendelea kunichapa. Hana hiyo remorseful ya kusema sorry. Hajawahi niambia sorry ama aniambie kwa nini unachapa. Tagia anioe ameishi kunipiga. Sasa hiyo maisha ya kupigwa na kulala nje na pretend ati mimi niko sawa, ati okesho nikitanwa mimi niko sawa. Hiyo imenishida kupretend. Sasa niko na swali Alice. Hayuko hapa kwa Saudia. Ataona hii interview. Ni nini kitafanyika ama nini kitaendelea? Sasa akiona hii interview, nataka mimi nimuulize swali moja akiona. Mbona hana huruma? Mbona hana huruma na mimi? Ama akose huruma tu. Akose aseme huyu ni mama mwenye amenizalia watoto. Mbona hana huruma hata akipata hii? Hata inifikie. Mbona hana huruma? Sasa haitaongeza hiyo conflict ama hiyo vita kati yenu. Sasa mimi ndio nilikuwa nasema nikipata kazi, nilikuwa nikifanya hii interview, nikipata mtu mwenye ako na kazi anipatie kazi mimi, juu mimi imenishida. Sasa kwa sababu mpaka kukuja nini aone interview ama asione interview, kunichapa atanichapa. Sasa hii ndio imenishida. Sasa nataka mtu mwenye ako na kazi anipatie mimi niondoke, juu mimi imenishida. Juu mpaka blood pressure yangu sasa sijui penye tutakuwa tunakaanisha na yeye nikiwa na blood pressure. Juu niliambia na daktari niachane na stress. Mpaka akiona nataka kumuuliza mbona hana huruma na mimi. Hata aseme simpendi kwa moyo, lakini aseme huyu amenizalia watoto wawili. Mbona hana huruma kadogo na mimi? Ni kazi ya aina gani ambayo inaweza kusaidia? Kazi ya hoteli naweza fanya. Naweza fanya kazi shule ya cleaning. Naweza fanya kazi tuseme manual jobs. Yote ile manual jobs. Okay. Naweza pata. Mamako anakuambia nini kuhusu kuvumilia? Ananiambia sasa, unaona vile mnakaa vizuri. Unakaa vizuri na unapigwa? Anasema hivyo. Sasa mimi najiuliza, nakaa vizuri aje jamani? Sasa kukaa vizuri ati ni kukula, ati ni hiyo shopping na kulipiwa nini school fees ya watoto. Nimeishi na stigma hii village, siendagi pahali. Kwa nini? Unaenda pahali wamama wanaanza kusema, kwani huyu alikuwa desperate aje? Mwingine anasema mimi siwezi kaa ndoa yenye haina amani. Mambo ni mingi nimeambiwa. Mwingine ananiambia, unagoja nini kwa hiyo ndoa? Nini unagoja? Ikafika to a point sasa mimi siendagi pahali kukiwa na watu. Unaenda ukiwa na roho nzuri,
maneno yenye utasikia maneno ya kukurudisha chini. Hata mimi najiulizaga nini nilikuwa nimeona kwake. Juu sasa ule upendo nilikuwa naye kwake iliisha juu ya kunipiga. Hata wakisema nilikuwa desperate, ni kwa kweli nilikuwa desperate. Kwa kweli nilikuwa desperate. Sasa hiyo upendo ulipoisha niliona nilikuwa desperate. Sasa mimi siendagi pahali, kanisa tu ndio naendaga. Mpaka siendagi mpaka wapi, mpaka wamama kwa ushirika siendagi pahali. Sasa mimi nashindwa, hii ni maisha gani? Hii ni kukaa maisha ya aina gani? Juu hata kwenda pahali huwezi enda. Ni kanisa tu, huwezi shirikiana na watu wale wengine. Juu nilikuwa na pretend. Nilikuwa na pretend kukienda pahali na pretend ati vile mimi niko sawa, naoga naenda, nafurahi na watu wale wengine. Nafikiri nikifika kwa nyumba ni machozi tu. Mimi nikiona siri nikiongea hii story, nimelia yangu yote ikaisha. Nimelia ikaisha. Sasa mimi niko mwisho. Hata akiona hii nini? Akiona hii na ningependa aione na ajiulize kwa nini nampiga hiyo miaka yote. Hiyo ni miaka mingi sana. Miaka 20. Na hajaacha juu ananunua pombe tukitoka airport. Kukuja ni kunichapa. Kwa nini? Sasa mimi nataka nimuondoke. Okay. Uko comfortable kupeana nambari yako ya simu? Niko comfortable. Ningependa mtu mwenye anaweza nisaidia nichukue passport nyingine na ni 20,000. Mtu mwenye anaweza nisaidia ninunue madawa, niandikiwa madawa, naweza kukuonyesha karatasi iko pale. Ni madawa ya pesa 20,000. Ningependa mtu mwenye anaweza nisaidia na kazi na nirudi nyuma kidogo. Babangu alikuwa ananiambia tukiwa wadogo, wewe ndiye kijana wangu. Na hiyo maneno alikuwa ananiambia hivyo. Naona kama ndio inanifuata mpaka wa leo. Alikuwa ananiambia juu kwetu kulikuwa 6 siblings. Wasichana. Kijana wetu alizaliwa juzi. Sasa babangu alikuwa ananiambia, sasa wewe ndiye kijana yangu na hapa ndipo utajeka. Sasa hiyo maneno nikiangalia na venye mimi nimeishi kuteseka, naona kama babangu alinifuga mambo na ndoa. Sasa mimi nilikuwa nasema hata nikitoka hapa naweza enda nijenge hapo. Babangu alikuwa ameniambia hivyo. Juu mimi sioni kama nitaendelea kukaa kwa hii ndoa. Sasa nilikuwa ninauliza kama naweza pata destiny helper, nijenge at least kanyumba kadogo hapo, niende niishi hapo. Alafu hiyo maneno isifikie watoto wangu. Juu mimi nasikiaga mzazi akisema kitu alafu akufe, hiyo inakuwa kama ni laana kwako. Sasa naona hiyo maneno kama ndio inanifuata, nikuwe vile mimi niko. Lakini unasema umechoka na ndoa. Nimechoka na ndoa sana. Hata nikipata mtu wa kunisaidia kesho nitoe vitu. Sasa hata wao wanasemaga ati ni yeye aliwaonyesha kunikosea heshima. Wanasema hivyo. Juu wanasema ati si kama yeye nileta hapa najipendekeza kwake. Sasa hata nikipata mtu mwenye ataweza nisaidia kesho yake nichukue hiyo kiti na TV alikuwa anasema nipate kazi mimi nikae, nitatoka. Peana nambari yako ya simu Alice. Namba yangu ya simu ni 0796 314455. 0796 314455. Umeregister na jina gani? Alice Njeri wa boy. Okay. Alice, asante sana kwa wakati wako na kushare story yako na sisi. Na tunatumai mambo itakuwa better. Sasa sijui ni nini kitafanyika baada ya yeye kuwa na hii interview kumfikia, but we wish you well. Thank you. Yes. In her own words, Alice Njeri says she's tired of this marriage. How can we work with her as she figures out and reconfigures her life? My name is Kingori Wangeshi, and this has been an episode of my story right here on Tuko. Thank you for watching.